utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo, utakutana na waimbaji Swahili Gospel. Pole, habari ya uzima? Sana salama bwana. Habari ya majukumu pia? Kabisa, naendelea vizuri. Yeah. Jina matatu watu wengine pengine labda wanakufahamu, kuna wengine pia ni mara ya kwanza kukuona. All right, mimi naitwa Blessed Hango. Mimi ni mtumishi wa Mungu na tumika kwa nyimbo za injili Tanzania na East Africa. Hongera sana kwa ubarikio uliopo ndani yako. Namshukuru Mungu. Si kuna kitu gani labda pengine cha utofauti Mungu kumtengeneza huyu ambaye tunamuona mbele? Mungu anatupa neema, hatuna cha kujivunia. Amen. Hatuna cha kujisifia. Mungu anatupa neema nasi tunamshukuru Mungu. Yeah. Kiba ni kama umri gani bro? Na miaka kadhaa. Na miaka kadhaa. Unajua kwa nini nimekuuliza hivi? Naam. Ngumu sana ndugu yangu kwa vijana kama sisi, unajua kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu pekee yake moja kwa moja. Maisha yote kuyatengeneza kuelekeza huko. Kabisa ni ngumu, ila pia ni rahisi. Umewezaje? Ni rahisi vipi? Mimi naamini maisha yana kusudi. Kabla Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama nalikujua. Kwa hiyo wanadamu wote wana makusudi. Haijalishi wanayaishi au hawayaishi yale makusudi, wanayo. Kwa hiyo toka kabla wakiwa watu wazima, wakiwa wazee, wana kusudi ambao watakuwa waliishi. Kwa hiyo mimi nimeligundua mapema, ndio maana nimeanza kuliishi, ndio maana nimejua mimi nimezaliwa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo imetokea nimegundua nikiwa katika umri huu. Kwa Mungu amenipa tu neema. Ingewezekana labda ningepata neema kutambua kusudi ambalo Mungu ameweka maisha yangu nikiwa mzee au nikiwa baba. Lakini nimetambua wakati huu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni neema tu ya Mungu. Yeah. Kwa umri wako na umri wa watu wa huduma wengine ambao wamekutangulia kwenye hii huduma ya gospel, tukiangalia mtu kama John Lisu, kipi ambacho kinakuconnect nao au chemistry yenu inatengenezwa na nini mpaka labda kuwepo jioni leo hapa? Mimi kwangu mtu kama John Lisu, yeye ni naweza nikasema babu, sijui kwa sababu yeye alikuwepo kabla ya hao ambao mimi ninasema wamenitangulia. Yeah, mimi ni kama mtu wa tatu baadaye. Kwa hiyo kwangu mimi namtazama kama mtu ambaye mimi nikiwa mdogo sana John Lisu, nyimbo zake na nimekuwa nikifahamu na kumfuatilia, amekuwa akinihudumia. Ni mtumishi wa Mungu ambaye naheshimu sana neema ya Mungu juu ya maisha yake, juu ya huduma ambayo Mungu amempa kuifanya. Kwa hiyo nimekuwa hivyo. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa niko studio level nasoma, tumwahi kwenda kuhudumu huko mahali sijui mkoa gani, nilikuwepo. Yani yeye mwenyewe hata hawezi kukumbuka wala kutambua, lakini nilikuwepo. Ni mtu ambaye nimekuwa nikifuatilia nyimbo zake, namna ambavyo Mungu anamtumia katika Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo ni mtumishi ambaye kiukweli ametu impact sana sisi generation, sisi kanisa, na katika ufalme wa Mungu kwenye majira tofauti tofauti, na mpaka sasa anaendelea kutu impact. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya John Lisu. Kuna time ambapo labda uoga unapata nafasi ya kukaa naye pembeni ya sehemu kama hizi ambazo labda mnakutana kikazi au kishuhuri ya Mungu? Zinatokea. Yeah, zinatokea mara chache, mara nyingi. Kama ninavyokuambia, sina ukaribu wa moja kwa moja kwa sababu mimi ni kama next generation, lakini ni mtu ambaye mimi hata ninaoangalia wao wanajifunza kwake. Kwa hiyo unaweza kuona tuna watu wengi ambao yeye tunamtazama kama mtu ambaye ameanza huduma muda mrefu kidogo, na tunajifunza vingi sana. Imagine mimi najifunza vingi, kuna watu tena wako hapa wanajifunza, na kuna watu kule wanajifunza. Kwa hiyo tuna kundi kubwa la watu ambao tunajifunza na tunakuwa impacted na kile na ile neema ambayo Mungu ameweka kwake. Yeah. Tuzungumzie generation ambayo uko nayo wewe sasa hivi hapa. Ushirikiano, lakini pia the way sio nizungumzie, sio ni competition kwenye hii huduma ya gospel, sio nizungumzieje. Lakini unaizungumziaje generation ambayo sasa hivi mnafanya kwenye kizazi cha sasa hivi? Kiachana kizazi cha kina John Lisu. Okay. Mimi namshukuru Mungu kwa kutupa neema. Hakuna chochote ambacho tumekifanya ili kuwepo au kufanya chochote kile ambacho tunakiona tunakifanya na watu wanabarikiwa kwa namna moja au nyingine, ni Mungu anatupa neema. Kwa hiyo Mungu anatupa neema na anatupa nafasi na anatupa uwezesho wa kufanya. Angeweza kuwepo mwingine yoyote. Kwa kwanza ni neema, na issue ya kwamba like there are people who are competing, siwezi kusema
sana, mimi sijawaona. Mimi ninachojua wote tunajenga mwili wa Kristo, tunafanya kazi kwa pamoja kujenga mwili wa Kristo. Mungu ameniita mimi Blessed Hango kwa namna tofauti, amemuita mwingine kwa namna tofauti, wote kwa pamoja tunakamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunategemeana, kuna kitu ambacho mimi ninacho mwingine hana, kuna mwingine kitu anacho mimi sina, kwa pamoja tunakamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo nafikiri kila mtu anatakiwa kukaa kwenye nafasi yake, na kama kuna hayo mawazo au kuna hiyo hata dalili ya kuwa na hizo vitu kama competition, sidhani kama ni kitu sahihi, na mimi bado sijakiona. Sijajua, inawezekana pia wanaotuangalia wao wanahisi hivyo. Yes, lakini mimi namuamini Mungu anatuandaa kuwa kizazi ambacho kitabeba kusudi lake na kukifikisha kwa mataifa. Yeah. Kwa mwaka 2024 unaweza kuambia watu kipi ambacho Mungu amekutendea hasa, na kwa mwaka 2025 pia ambapo miezi kadhaa imebaki kuweza kuingia, unategemea Mungu akutendee pia? Mwaka 2024 nimemuona Mungu akinisaidia kuyafanya mapenzi yake. Unajua Mungu anapenda kuponya kuliko mimi ninavyopenda kuponya. Mungu anapenda kugusa, Mungu anapenda kuokoa kuliko mimi ninavyopenda. Hii ni kazi ya Mungu, sio kazi yangu. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya yale anayonielekeza kufanya kwenye mwaka uliopita, na mwaka ujao namtegemea aniongoze kule napotaka. Anapotaka niende, anachotaka niimbe, anachotaka niseme, anachotaka nifanye. Biblia inasema yeye ndiye atendaye kazi ndani yetu kutaka na kutenda kwetu kwa kutimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo anataka kufanya kuliko mimi ninavyotaka kufanya. Kwa hiyo ni maombi yangu siku zote nifanye, nitake kwanza anavyotaka yeye, alafu nitende anavyotaka yeye mimi nitende. Kwa hiyo ninakwenda anaponipeleka mwaka 2025, na mwaka 2024 nilikwenda alipotaka niende. Kwa kila ambacho nimekifanya ni kusudi la Mungu, ni mapenzi ya Mungu, na ndiye namtegemea pia kwa 2025. Yeah. Utaka kumalizia kabla ya kwenda kukuacha uende kuendelea na ibada? Aisee, unanitazama kama hujaokoka, unapoteza muda. Tukua upokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunapita duniani, tuna muda mchache sana. Unaweza ukaona vijana wanaondoka, watoto wanaondoka, wazee wanaondoka, hujui utaondoka lini. Nataka nikuambie mpe Yesu maisha yako. Hilo la kwanza, lakini la pili, endelea kusupport, utuombea na kutuunga mkono kwenye kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Mtumishi wa Mungu John Lisu anafanya recording, endelea kusupport. Watumishi wa Mungu wengi wanafanya recording, wanatoa kazi, endelea kusupport, endelea kupush. Unatusababisha sisi kufikia mataifa, unasababishia sisi kucapture moment kama vile, alafu inawafikia watu wengi zaidi, na watu wanaokolewa, watu wanahudumiwa, watu wanaponywa, watu wanauishwa. Mungu anawatangazia njia mahali pasipo na njia. Mungu anafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo kwa kuwewe kusupport, kushare, kucomment na kushirikiana na watu wengine hizi habari njema, basi unakuza ufalme wa Mungu kwenye majira haya. Yeah. Sana shukuru. Hili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Hili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Hili Gospel TV.